Ama mnataka vijana waibe? Mnataka vijana waibe ama shida ni nini? Mtuambie leo. Tuambieni shida iko wapi? Nishikeni leo. Shida iko wapi? Nishikeni mniue. Mwakia mradi vijana ni mbaya. Kwani kwa mradi vijana ni mbaya? Nusu milioni naweka mradi. Mnakuja kubomoa. Kwani mimi ni mjinga? Nishikeni. Hii mradi ni nusu milioni tunaweka hapa. Hizi vitu zote ziko hapa, ni nini ziko hapa? Mnataka vijana waibe ama shida iko wapi? Shida iko wapi? Nataka tujue. Mnatuitisha pesa ndio tuweke hii kitu. Tumekataa kutoa, mnakuja kugonga. Shida iko wapi? Shikeni. Shida iko wapi? Ni shikwe. Nataka mtoka nishika nishike. Sai. Hakuna ndio mwende tangi. Ile tangi ni pesa ngapi? Hiyo tangi nimetoboa ni pesa ngapi? Haijatobolewa. Nimetoboa hiyo tangi. Nimetoboa hii. Hizi ni pesa ngapi? Hizi vitu ni pesa ngapi hizi? Hakuna. Hizi vitu ni pesa ngapi? Tumetumia pesa. Nani vijana wako registered? Mnatuambia bottom up. Mnataka kufanya nini? Vijana mnataka waibe ama wafanye nini? Vijana mnataka waibe.